Macho yakikutazama huleta amani, na moyo hujua umefika nyumbani kwa upendo wa kweli. The Broken Promise. Yaani usitaki kuniambia hujamaliza mpaka sasa hivi? Namalizia. Sawa. Unajua nini? Kuna kitu huwa nahisi kinabadilika sana ndani ya moyo wangu, na hasa unapokuwa karibu na mimi. Ni kitu gani hiko? Yaani kama dunia inasimama kwa muda, alafu mimi nabaki nikikuangalia wewe tu. Unajua nini? Wewe ni mtu wa maneno matamu sana. Si rahisi kujua lipi la kweli, lipi la uongo. Renee, sio maneno tu, bali ni hisia za ndani. Alafu kitu sichokijua, yaani mimi tangu siku ya kwanza tu nilipokuona, kuna kitu ndani ya moyo wangu kiliniambia kwa wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Hivi Chibu, kwa nini unanijali sana? Kwa sababu wewe si kama wanawake wengine. Yaani wewe unanipa furaha, unanipa amani. Kuna muda najiona mimi ni bora zaidi kuliko wanaume wengine. Unajua nini? Hakuna aliyewahi kuniambia maneno kama haya. Labda hawakuwahi kuona thamani yako, lakini mimi nimeiona, na wala sitoacha kuendelea kukuonyesha. Ila wakati mwingine nakuwa mwoga sana. Haya, hebu niambie, huwa unaogopa nini? Naogopa kuamini sana, alafu matokeo yanakuwa ni maumivu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani sitokuahidi maisha yasiyokuwa na maumivu, lakini kitu ambacho naweza kukuahidi, kamwe sitokuja kuwa sababu ya maumivu yako. Unanifanya nijihisi niko salama sana nikiwa na wewe. Na hapo ndipo ninapotaka mimi uwe. Tena sio salama tu, yaani uwe karibu nami muda wote. Mapenzi ni zawadi tamu moyoni, ukipata wa kukupenda kwa dhati. Aya, umeshamaliza sasa, nenda kanawe. Macho yakikutazama huleta amani, na moyo hujua umefika nyumbani kwa upendo wa kweli. The Broken Promise. The Broken Heart. The Broken Promise. The Broken Heart. Unajua kuna kitu kinanichanganya sana kaka kutoka kwako. Ni kitu gani hicho? Hivi unaweza ukaniambia utaoa lini? Ndugu yangu, mbona ghafla sana? Yaani umeamua kuuliza swali ambalo sikuwahi kutarajia kama ungeweza kuniuliza kwa kipindi hichi. Nimekuuliza hivi kwa sababu nakujua sana, maana una wanawake wengi sana, lakini hakuna hata mmoja uliosema kwamba wewe ndo mkeo au utamuoa au umeshampata tayari, lakini sisi unatuficha, hautaki tumjue. Iko hivi, kila mwanamke unayemwona ana mazuri yake na ana mabaya yake. Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa hivi haujamchagua mwanamke bora bado?
wala hata nisidanganye ndugu yangu. Yaani kusema ukweli, mpaka sasa hivi bado sijui nani na wala sijui ni lini. Sasa uhangaika tu, mwisho wa siku utajuta, maana mtakaa mawili kwa pamoja, mmoja umponyoka. Sasa utakuja kuoa mwanamke ambaye anaweza kuvumilia ujinga wako. Haswa mwanamke ambaye ataweza kunivumilia kwa muda mrefu, huenda ndio ikawa bahati yake. Mbona umechelewa sana leo? Dada, nilitoka tu mara moja. Naona kuna kitu kimebadilika kwako. Ni kitu gani hicho dada? Unajua nini? Ni kutizama uso wako, una furaha. Alafu hiyo furaha mara nyingi sijazoea kuiona. Unaweza ukaniambia ni kitu gani kinachokufanya uwe na furaha hivyo? Usitaki kuniambia hilo linahusiana na Chibu. Dada, huwezi amini, nampenda sana Chibu. Unamaanisha nini kusema unampenda? Namaanisha kwamba kila ninapokuwa naye karibu, yaani najiona ni mtu wa pekee sana. Ananipa amani, furaha, na jinsi ni mtu wa tofauti. Ananipa vitu ambavyo sijawahi kuvipata hapo kabla. Una uhakika na hisia zako kweli mdogo wangu? Yaani dada, sijawahi kuhisi hivi kabla. Na jinsi nimezama kwenye dimbwi la mapenzi. Sawa, lakini unatakiwa utambue kitu kimoja. Moyo wa mwanamke ni wa thamani sana. Alafu usitegemee hiyo thamani ataiona mtu mwingine. Hiyo thamani unatakiwa uanze kuiona wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi cha kukushauri mimi kama dada yako, unatakiwa uwe makini. Yaani kwanza uanze kujithamini wewe kwanza. Si umenielewa? Najua dada, lakini Chibu ni wa tofauti sana ukilinganisha na wanaume ambao nilikutana nao huko nyuma. Sawa, lakini wanaume wengi huonekana tofauti mwanzo. Kama kweli anakupenda, basi mimi na imani atakulinda na atakutunza pia. Na nina imani hatakuumiza kabisa mdogo wangu. Kumbuka chochote kitakachotokea, mimi niko upande wako mdogo wangu. Sawa. Naamini atafanya hivyo. Ehe. Haya, niambie, nakusikiliza. Kila ninapokuwa karibu na wewe, nahisi kama nimefika mahali ambapo nilikuwa nikipatafuta kwa muda mrefu sana. Unajua nini? Yaani usiku wa leo umenifanya nisahau kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani huwezi amini.
sikumbuki hata kitu kimoja hapa zaidi ya jina lako tu. Na unajua nini mpenzi wangu? Usiku huu umeacha alama ambayo haitafutika moyoni mwangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo, lakini sio kwa upande wako tu, hata kwangu pia. Lakini pia kwenye haya maisha kuna baadhi ya alama huwa zinaonekana na alama nyingine hazionekani, yaani ubaki ndani zaidi, kujificha kwenye uvungu wa moyo. Ngoja nikwambie kitu. Asante sana kwa kuniruhusu kuwa sehemu ya dunia yako. Na hata kama kwa ukimya usiku huu umenifanya nijione wa special sana. Wewe tayari ni sehemu ya maisha yangu, na sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kulibadilisha ile. Yaani usiku huu umeongea zaidi kuliko maneno. Mrembo wangu, njoo tupumzike. Mapenzi ni zawadi tamu moyoni, ukipata wa kukupenda kwa dhati, woni upweke tena. Macho yakikutazama huleta amani na moyo. Mambo Poa. mzima? Ndio. Yaani nilijua kabisa kama ungepita njia hii, ndio maana nimekaa hapa kukusubiri. Yaani imekuwa kama bahati. Sule, nataka kukuuliza kitu. Niulize. Hivi Chibu anampenda kweli mdogo wangu? Kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Nimeuliza tu kwa sababu namjua mdogo wangu. Ni kama vile amezama kwenye dimbwi la mapenzi. Hivyo naogopa asije akaumizwa. Maana ule ni mdogo wangu pekee. Ukweli ni kwamba Chibu anampenda sana mdogo wako Renei. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo swala. Sule, una uhakika na hilo unalolisema? Usiongee binafsi kwa kumtetea rafiki yako, maana najua wewe na yule leno ni moja. Kwa hiyo unaweza ukaongea kwa kuficha. Ndiyo, nina uhakika na hilo. Kwa sababu Chibu hajawahi kuwa serious katika mahusiano kama alivyokuwa serious katika mahusiano ya mdogo wako Renei. Nafurahi kusikia hivyo, lakini mimi nataka kujua kitu kimoja. Ana nia ya kweli na mdogo wangu? Ndiyo, ana nia ya kweli, na isitoshe ana mpango wa kumuoa mdogo wako Renei. Anataka kumuoa? Usiwahi kuniambia kuwa Chibu ipo serious kabisa na hili jambo, na sitaki kuamini kama ana upendo wa dhati na mdogo wangu mpaka kuamua kuchukua maamuzi kama hayo. Basi ni jambo la heri. Mimi niseme tu alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ndiyo, anataka kumuoa kwa sababu anaona kabisa Renei ni mwanamke mzuri sana katika maisha yake. Basi sawa Sule, mimi nashukuru kwa kunipa uhakika, maana nilikuwa na wasiwasi mno. Si unajua uli ni mdogo wangu afu ni mdogo wangu wa pekee. Hivyo nilikuwa naogopa sija kaumizwa. Maana wanaume wengi wa sasa hivi ni waongo. Afu jajaja. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwa kweli. Sawa. Kuhusu hilo usijali. Lakini tambua kabisa kuwa mdogo wako yupo sehemu salama. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa. Mimi nashukuru, tutaonana tena kwa wakati mwingine. Sawa J-Love. Nikutakia safari njema rafiki yangu.
Njoo basi. Baby, ili unanifanya nafurahi mpaka nasahau kama nina shida hapa duniani. Utajuaje sasa? Labda mimi kazi yangu niko kuondolea mawazo mabaya muda wote. Na kama ni kazi yako, basi unaifanya vyema sana. Pokea. Alo. Nipo nyumbani, nitakucheki baadaye. Vipi? Kuna shida? Hamna shida, ni simu tu. Ila babe, samahani. Zauda, mbona unaniomba samahani? Kuna mambo nilikuficha, sikukwambia. Oh, come on. Zauda, haya maisha tu. Na mimi naamini kwenye maisha kila mtu ana mambo yake ya siri ambayo huwa anayafanya. Kwa hiyo hata usijali kuhusu hilo. Haujakasirika? Hapana. Huwezi amini, yani sijakasirika hata kidogo. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Yaani wewe uwepo wako hapa, mimi kwangu inatosha sana. Wewe wala hata usijali juu ya hilo. Na wakati mwingine sio kila kitu kinahitaji majibu. Kuna mambo mengine inabidi ukubaliane nayo tu. Usaliti unauma. Usaliti unauma. Usaliti unauma. Usaliti unauma. Mapenzi ni zawadi tamu moyoni, ukipata wa kukupenda kwa dhati, woni upweke tena. Macho yakikutazama huleta amani, na moyo hujua umefika nyumbani kwa upendo wa kweli. The broken promise, the broken heart, the broken promise. Kwa ile imani nilokupa haijatosha, hadi moyo wangu ukauchosha. Badala kupaka ukaosha, imani yangu kwako ishakufa. Sijuti muda wangu kwako, ila tatizo ni imani. Sijuti kuitwa ex wako, tatizo umeviona vya ndani.